tu. Usiazime magari ili umuimpress msichana. Sasa si wenyewe tuna siku hizi tumetengeneza tekniki, tunaogopa sana wenye magari. Kwa bora mje na baiskeli tu. Mmeanza lini? Ni hivi vijuzi. Tuna kama miezi miwili tunaogopa wenye magari. Sasa ukitaka utunani labda uje na kifaru. Naweza tukakuona big deal. Sasa, madam, tunaona kwamba katika jamii hivi sasa kuna vitu vingi ambavyo huwa vinajitokeza hususan kwa watu wengi kuto kujikubali vile walivyo na kutafuta vitu ambavyo labda vinaweza kuongeza ili waweze kujikubali kutokana na vile vitu ambavyo wanavyoviongeza. Hili linasababishwa na nini na ili ipi suluhisho? Najua hizi ni dalili za dunia kufika mwisho. Lakini nadhani hivi vitu tunatakiwa tujiulize kwa nini sasa hivi vimekuwa maarufu. Kwamba mtu anachukua picha anaweka mtandaoni, amefanya upasuaji wa kitu fulani. Amerekebisha sikio, amerekebisha pua. Sijawahi kusikia mtu yoyote aliyekuja hadharani akasema makaa ya mawe yana hela. Sawa? Au aliochimba Tanzanite akatuambia nimetoa kwenye tobo hili hapa. Maana yake ni kwamba kwenye hii dunia sio kwa sababu ya mtu, lakini katika hii dunia, frequency za dunia hii, hakuna mtu yoyote, nataka nikwambie, katika hii dunia hakuna mtu yoyote anayeweza kukuonyesha sehemu ambayo anapata faida. Yaani kwamba hii biashara itabidi yeye, yaani biashara yoyote ambayo inabidi uwe convinced ili tuweze yaani ili uweze kununua tunatakiwa tukubembeleze uinunue. Sio biashara, ni wizi. Lakini biashara si ndio matangazo? Kwamba nunua hii 5,000 utapata 3,000. Tukulete. Ule kuletewa biashara ya Tanzanite. Ukiitaka si ndio unaitafuta? Unaitafuta ili kwa watu zaidi ya 10 ili kuhakikisha kwamba hii ni OG au ni chupa. Ndio hivyo. Na salama yako ni kwenda kuinunua katika sehemu ambazo ziko na license. Ili usiuziwe nini? Foronya. Ndio hivyo. Kwa nini hivi vitu viko social media sana? Kupunguza titi, sijui kupunguza kichwa, kupunguza mkono, kuotesha ndevu, sijui kupunguza macho, kuongeza pua. Kwa nini vimekuwa waziwazi hivi kama kweli ni vitu vyenye furaha? Kuna watu wameharibikiwa. Wanawaambieni nanyi ili nanyi muharibikiwe. Tuwe kizazi cha kilio walioharibikiwa. Umeshapiga mahesabu sisi wote ambao tumeenda kuongeza pua, tukifikisha miaka 60 tutakuwaje? Unajua nyigu ndo wasichana sasa hivi walivyo. Miguu membamba, kiuno kikubwa, juu membamba. Hapa kwenye kiuno hapa ndo tuko kama nyigu. Umeshawahi kupiga mahesabu tukiwa miaka 70 tutakuwaje? Tutachekesha, si ndio? Itakuwa vituko. Kwa hii ni kampeni ya kuwatoa watu kwenye mstari. Kama ilivyo kampeni ya muda. Mtu anakuambia wakati ni sasa. Leo sasa hivi siwezi kuipima mimi. Lakini naweza kuipima jana, nikaota kuhusu kesho. Nikapangilia mipango yangu ya kesho. Lakini leo kila dakika ninayotaka kupima ina slip, inapita. Naweza nikaa nimekaa hapa hivi. Nimekaa hapa. Nataka nipime kwamba nitafanya nini. By the time nimefikiria nimemaliza saa 6 kamili imeingia. Kweli mimi nina control ya huu muda? Mimi control yangu ilikuwa jana na kesho. Leo sina control yoyote. Ndio maana siamini mtu yote mimi ananiambia wakati ni sasa. Wakati sio sasa. Wakati ni saa mimi nikiwa tayari. Na hii ndio inawafanya watu wanakimbilia mambo. Kwa nini? Wanaamini muda wangu ni sasa hivi, nisipofanya sasa hivi sitapata wakati mwingine. La hasha. Muda unao. Ukiamua
Na huwezi kucalculate present, una calculate past na future peke yake. Hii hapa huna control nayo, labda kwa ajili ya kufanya sasa kwa matokeo yajayo. Kwa kama unaweza kupanga kwa ajili ya matokeo yajayo, ina maana hutakiwi kupanga kwa haraka. Mtu yoyote hatakiwi kukuharakisha upange. Unatakiwa upange sawa na pesi yako, sawa na unavyotaka. Mtu asikwambie kuishi ni mara moja. Kuishi sio mara moja, unaishi kila siku, ila unakufa. Maana yake naweza nikaishi leo nikakosea, lakini kesho nitaishi bila kukosea, kwa sababu nimechukua mafunzo ya leo. Unazaliwa mara moja na kufa mara moja, uongo. Unazaliwa mara moja na unakufa taratibu, kutokana na staili zako za maisha. Ukiishi kwa hofu utakufa kila siku. Kila siku unapoteza seli moja kwa ajili ya hofu. Lakini ukiwa umerelax, utapanga kwamba mimi miaka yangu 60 natakiwa nionekaneje? Nionekane kama niliofanikiwa au nionekane kama nimefanikiwa? Nionekane niliyefanikiwa au niwe niliyefanikiwa? Utaamua. Lakini usiseme sina time. Sasa huu wasiwasi huu ndio hicho ambacho watu wameuziwa, kwamba kuwa mzuri ni kurekebisha kitu fulani, kuwa mzuri ni kurekebisha kitu fulani. Hivi una habari, ili urekebishe unatakiwa pia uwe na hela maintenance. Unaweza ukarekebisha kwa milioni 40, unatakiwa uwe na milioni 40 ya kumaintain. Usitoe harufu, usiumwe. Kuna dawa, kuna masaji, kuna diet, kuna kuepuka stress, unatakiwa ukalipie gym. Kuna dawa unatakiwa unywe supplements. Ni ngumu zaidi kumaintain kuliko kufanya. Kufanya utafanya, lakini after care ni ghali zaidi. Yaani kama umefanya milioni 40, after care unaweza ukafanya haba milioni 60, 70. Sasa nyingine mpaka 80, tegemea na umefanya kiasi gani. Sasa tukasema okay, roughly uweke hiyo milioni 50 au 60. Ukalipia gym miaka 5. Ule vyakula organic miaka 5. Ulipie membership za kukimbia jogging miaka 5. Utakuwa hivyo. Na umlipe mtu kila mwezi 100,000 kwa ajili ya kukufokea tu na kukupigia simu. Kwa nini uje mazoezi? Kwa nini unakula vyakula ambavyo sio sawa? Na uweke msichana wa kazi wa kukupikia. Umlipe mwaka mzima 100,000, milioni 1.2 mwaka mmoja. Mlipe. Na umlipe mtu wa kukufokea ukiwa hujatokea mazoezini au kwenye kukimbia. Naye unamlipa 100,000 kila mwezi, milioni 1 naye na 200,000. Hivi hutofikia hiyo level unaotaka kufikia kwa kisu, kwa sindano, kwa kuambiwa ulalie kifua, si usiegemie mgongo. Inafika tena na change inabaki, na unakuwa umeongeza umri wako wa kuishi, na unakuwa na discipline na self esteem yako inapanda. Kwa sababu amini usiamini, ukishatengeneza pua utaona jicho lako halijakaa vizuri, utatakatana na ukatengeneza. Inakuwa kama addiction. Na unakuwa tu fulani hivi, watu wameshakuweka yani kajialama kwamba huyu kajicorrect. Jamii hii inaharibiwa na nani hasa? Yaani jamii hii inajiharibu yenyewe. Kila mtu asije akasingizie eti sio magharibi sio nini. Kwa nini utafutie elimu? Umekuta wa magharibi wanaongea kuhusu jambo fulani. Umekuta mtandao unaongea kitu fulani. Fanya research. Hichi kitu mimi kinakubalika katika maeneo yangu nilipo? Je, kitu hichi kinakubalika katika mwili wangu? Juzi tulikuwa tuko kwenye mazungumzo na wanawake ambao walifanya surgery ya kupunguza matiti. Wanasema yanarudi. Yanarudi.
katika wanawake 10 waliofanyiwa 6 yamerudi. Labda ukate sana. Sasa kuna haja gani ya kufanya vitu temporary? Na kwani matiti yanauma yani akiwa mwilini mwako? No, kuna saa kimatibabu inabidi ufanyiwe ikiwa imezidi. Kuna ambayo inafika nikawa kama ugonjwa, wengine wanaumwa mgongo. Kwa sababu hao tuloko tunazungumza nao sio kama wamefanya kwa ajili ya urembo. Wamefanya kwa sababu ya matibabu. Kuna wengine inakuwa ni nzito zaidi mpaka unaumia mgongo. Mpaka sasa inakuwa unapata kilema, yani kwamba unaweza ukawa unatembea kwa kuinama hivi kwa sababu yanakuzidi uzito. Na wengine yanauma. Kwa inafikia sio tena so cosmetic, inakuwa medical. Na iko taasisi inawapa bima kwa kufanya hayo. Kwa tulikuwa tunaongea nao sisi kwa sababu inabidi wafanyiwe counseling baada ya surgery. Niambie wangapi wanafanyiwa counseling baada ya hii surgery? Lakini wao tunawafanyia kwa sababu yani madaktari wameshauri wafanyiwe. So wao wakasema kwa observation yao inarudi. Kama mtu alikuwa C cup inarudi mpaka double F. Kwa ni vitu ambavyo ni vitu vya temporary. Yaani kama huyo mmoja anasema imerudi baada ya miaka 4. Inabidi tena, ina maana inabidi tena tumpe bima akafanyiwe tena. Psychologically atakuwa sawa, kila siku anaingia chini ya kisu, baada ya miaka 4 anaingia chini ya kisu. Na huyu ni mtu wa medical. So kama anafanya ili awakomeshe, anafanya kwa sababu anaumwa. Tiba. Bado kuna huyo, afu bado kuna mwingine wa wanawake nao wanakuaga wengine wanaota uvimbe kwenye kizazi. Kwa hao nao wanafanywa surgery. Na baada ya surgery inabidi pia tumekaa nao kama tunawa cancel. Naye huyo anasema nimefanyiwa operation baada ya miaka 3 naambiwa imerudi. Vivimbe vimerudi tena. Mara ya kwanza ametolewa uvimbe wa 1.5 kg. Mara pili labda ataenda kutolewa uvimbe wa 2 kg. Yaani ni tunasemaje? Ni practice ambazo zote ni temporary. Lakini kwa sababu ni za kitibabu ni necessary ufanye. Lakini habari mbaya iliyopo ni kwamba sio masuluhisho ya kudumu. Sasa kwa nini sisi tunawafanyia counseling? Kwa sababu yani ile wasi internalize yale maumivu ya kusema why me. Wakashindwa kuona furaha nyingine katika dunia, neema nyingine za Mwenyezi Mungu katika maisha yao, opportunity walizonazo katika kufanya kazi, kuongeza pato la nchi zao hivyo. Lakini pia wajibu wao kama wake, kama wakina mama, wajibu wao kama watoto kwenye familia zao, au wasimamizi wa makampuni yao. Kwa tunawafanyia counseling ili waanze kujiona na wao ni watu wana opportunity ya kuishi, kwa sababu Mungu amekuumba uko hivi na imethibitishwa ni issue ya kimedical. Kwa inabidi upunguze ili uwe na furaha ili uweze kufunction. Lakini pia kwa sababu nyingine zinawaletea mpaka kiharusi, mwingine unaweza kupata hadi stroke kwa yale maumivu. Kwa ili uweze kuwa healthy ni lazima ufanyiwe. Lakini kuwa kwenye akili yako kila mara kwamba hichi kitu nakata lakini kitarudi tena, hiyo ni tocha kubwa sana kwa mwanamke. Bado hajaanza kupambana na menopause, bado hajaanza kupambana na hiyo mzunguko wa kila mwezi, bado ana issue za familia, bado ana malezi ya watoto, bado ana fight na wanaume katika maeneo ya kazi, bado mabadiliko ya hali ya hewa, bado mambo ya vita. Kwa it's a very big process kwa wanawake, provided kwamba yani hizo huduma saa nyingine pia kuzipata sio rahisi, ni kutoa hela nyingi. Sababu kama mfano tuseme mathalan hicho kikundi ambacho mimi nipo, tupo wataalamu 6. Wagonjwa wako 21. Wataalamu 6 kukaa kwa wiki masaa mawili na mteja mmoja sio hela ndogo. Kwa hiyo inabidi pia ulipie. Hizi facility
ziko yani zinapatikana kiwepesi zaidi katika nchi zetu. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni mambo mtambuka ambayo tunatakiwa tuyafikirie, tujue tutayafanyia nini. Lakini hawa ni watu ambao wanafanya kwa sababu wamepewa go ahead. Jamaa wanaofanya ambao wao wanaona leo nimeamka najisikia vibaya kuwa na mguu membamba, ngoja nikaiongeze hiyo ya bia, nataka miguu ya champagne wiki hii. Bado hawa wakitoka hawana mtu wa kuwa cancel. Na wanaingia mtaani. Na hawana hela za aftercare. Baada ya muda unaambiwa kafa. Baada ya muda unaambiwa karudi kutengeneza kitu fulani maana hakipo sawa anavyotaka. Yaani ubaya wake ni huo. Kila utakaporekebisha ndipo utakapoona makosa. Unadhani nini sasa kifanyike ili jamii hii ambayo yenye kutamani kuwa na visivyo kuwa vyao, unaweza kusema kwamba wanakosoa uumbaji wa Mwenyezi Mungu, ili uondokane na hizi fikra ambazo zinawapelekea katika matatizo ukiangalia kwa kiasi kikubwa kuliko furaha wanaoitamani? Kabla hujafanya mconsult daktari. Wajua kitu kimoja kuhusu madaktari Misate. Huwa tunasemaga ukweli. Hata siku moja tuje hatuwezi kukulaghai. Kama kitu nakiendea na sio sawa kwako tunakwambia. Na wengi wanaofanyia hivi, madaktari wanaowafanyia wala hawajajigusa popote. Ushawahi kuona haya madaktari? Hawajajifanyia kitu chochote, hata mdomo hajiucorrect. Madaktari wengi wanaowachonga wanawake meno, wenye meno ya kwa kawaida. Sasa hujiulizi maswali. Huyu ndo yuko kiwandani, kwa nini hajajigusa? Una habari kuna hadi 6 pack za surgery. Ndio anawekwa 6 pack ya surgery. Anawekwa hivi vinani hivi calf hizi za miguu hapa nyuma ya mguu hapa. Unamuona mtu ana calf kali imejichonga vizuri. Piga surgery. Ana mkono umejikata. Surgery. Juzi nikaona kituko, wengine wanaongezewa urefu. Hicho ndio kituko kilichonishangaza. Ila kuna moja nimeiona nikaona ni sawa. Wanaenda kupandikizwa nywele. Naenda kupandikizwa nywele. Hiyo naona. Kusema uongo sana na kuwa bahili kunarudisha nywele nyuma. Kudanganya wanawake kunafanya nywele zako zinarudi nyuma. Kwa kuliko kwenda kupandikizwa nywele, wewe acha tu kusema uongo. Na kuwa mtu wa kutoa, usiwe bahili. Ukiwa uko vizuri na kusema uongo, nywele zitaota tu, utakuwa huna kipara. Madam, tunajua kwamba kuna nyakati ambazo mtoto huwa hakui kwa wazazi wake, lakini kuna nyakati ambazo mtoto licha kwamba hakui hata akiwa na umri wa miaka 90, lakini anatakiwa kuondoka nyumbani kwenda kuanzisha familia. Je, ni umri gani hasa sahihi hususan kwa mtoto sasa kusema kwamba hapa imetosha kukaa nyumbani na natakiwa kuanzisha familia yangu? Mtoto kiume hata akiwa na miaka 18, kama amemaliza college, asirudi nyumbani, abaki huko. Aanze kujipambania. Nyie mtakuwa tu kazi yenu ni kumuita labda weekend awape ripoti, bwana umefikia wapi kwenye mapambano yako. Au kama labda una ofisi, akimaliza college akae na wewe pale ofisini umlipe mshahara. Kama pale nje una staff quota, akae alipe kodi kwa kazi anayoifanya kwako. Binti akae mpaka akija kufuatwa. Kwa binti asiwe na muda. Akae. Kifikisha miaka 25 kama anataka kuolewa. Fanyeni counseling kabla hajaolewa, anaenda anaolewa. Kuna baadhi ya mabinti wamekuwa wakipata fursa ya kufuatwa, yani kutafutwa kwa ajili ya uchumba na mambo mengine kama haya, lakini husema kwamba umri wao bado, na wanasema bado kwa sababu wanaamini kwamba kuna watu nyuma wao wanaona ndio watu sahihi na wanawasubiria, lakini hawajaingia katika nyoyo za hao watu kuona wana ukweli kiasi gani wa wao kusubiriwa. Hawa unawaambiaje? Mwanamke huwa haoi, mwanamke anaolewa. Na unaolewa na mtu ambaye yuko tayari kuoa kwa muda huo. Huwezi kuwa una ndoto ya fulani atanioa na kati hajakuambia wala hajaja kwenu. Utapoteza time. Ubaya wa kufuatwa kwa ajili ya mazungumzo ya ndoa huwa kuna time.
Kuna time wanakuwa wengi wanakufuata, kuna time wanakata. Kwa sasa kile kipindi wamekata, unaweza ukapanic, ukaanza kufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Kwa sababu gani? Uko desperate. Wewe angalia, unataka kuolewa na mtu mwenye sifa gani? Mtu akija kama ana hizo sifa, mpe nafasi. Mpe nafasi. Lakini usiwe sasa kwa sababu mtu kaongea na wazazi wako, wewe hutaki kumkagua, unataka kuamini wazazi wako. Haendi kuishi na wazazi wako. Ataishi na wewe. Kwa hiyo jithibitishie kabla hujafanya maamuzi. Lakini usiwe na ndoto ya kuolewa na fulani ambaye hajakuambia. Hiyo ndoto mbaya. Na wazazi wanatakiwa kufanya nini hususan kwa binti yao ambaye anawaambia mimi na mtu wangu? Una mtu gani? Mbona aje hapa? Mwambie ni alete huyo mtu wake mumuone. Au kama na kaka yake, mtumeni kaka yake afuatilie huyo mtu ni mtu gani. Na kwa nini haji? Kitu gani kinachomfanya mpaka hasogei nyumbani? Yana tatizo lolote labda la kiuchumi au nini? Tujue. Kama mtu anaweza akasema ana mtu wake, kumbe sio mtu. Ni mwizi. Kwa fuatilieni kwanza mumjue huyo mtu. Au ni mume wa mtu, mke wake hataki aoe mke wa pili. Kwa matatizo yatakuwa mengi msipofuatilia. Fuatilieni mjue. Ni mtu huyu ni mtu nani? Hata ni mwizi. Au ni mtu alishafanya madhara kwenye nchi yake anakimbia. Ni mhalifu huko. Fuatilia nini? Mjue. Watu wa kike nao kwenda nao ni kuzungumza nao, sio kuwahimiza. Ni kuzungumza nao kidogo kidogo, maana wengine wanatishia kama mutaki basi nitajinyonga. Japo ukisema hivyo kwenye familia yangu utaambiwa saa kufa. Hamna mtu yote atakaye kubabysit wewe usife, tukupenda sana. Kama unataka kufa. Mapema. Hakuna mtu yote atakayokumbeza. Sasa unajiona kama wewe kupata dhambi umeshindwa kwa hali ya kawaida. Sasa una force upate dhambi kwa kujiua. Kufa. Ubaya wa uzuri wa Mwenyezi Mungu, dhambi yako ni yako, huwezi kushare na mimi tu kwa sababu anipenda sana. Hata kama mimi na wewe tulikuwa mwili mmoja duniani, tukikifika ahera, dhambi zako za usengenyaji zako peke yako. Sijasengenya, lakini kwa misses wake basi wewe nenda zako raiani huko. Shauri yake. Kizazi cha sasa ni kizazi tofauti kidogo na kizazi kilichopita ambacho labda mababu zetu, mabibi zetu au mama zetu huko walikuwa wanachaguliwa kwamba wewe utaolewa na fulani kutoka ukoo fulani, hata kama humjui ama unamjua haijalishi, lakini wao wakiamua ndo wameamua. Wewe kama tu unapewa taarifa. Unadhani mivunjiko ya ndoa kwa kiasi kikubwa hivi sasa inatokana na chaguzi zetu sio sahihi, ama maisha yamebadilika, ama kipi hasa ndicho kinachopelekea maisha haya kuwa magumu hususan kwa wanandoa sasa? Option ni nyingi sana. Wanawake wako wazi barabarani. Kivipi? Wanawake wengine wanajiuza. Option ni nyingi. Kama hutaki ndoa unaweza ukapata wanawake ambao hawataki ndoa kirahisi. Yaani mambo haya ya zina yamekuwa wazi sana. Kiasi kwamba watu hawaoni umuhimu wa kuoa. Lakini mimi nawashauri mabinti kuokoa muda na moyo wako kupasuka pasuka. Chaguliwa tu mume, inasaidia sana kupoteza wakati. Kwanza Jumatatu unaulizana na Hamdani, rangi yako rangi gani? Washamjibu. Wiki ijayo Jumanne unaulizana na Yusuf, unapenda bakuli au sahani? Wiki ijayo unaulizana na Muhammad, unapenda kuogelea au kuendesha magari? Nimechoka. Sipendi chochote. Lakini ukichaguliwa tumekubaliana, tumekubaliana. Wewe unapenda nini? Napenda kaza. Kuhusu nyumba, nani atanunua vyakula? Mimi. Nani atalipa ada? Mimi. Basi tukimaliza basi kulala, wewe unapenda kulala saa ngapi? Saa 3. Wewe unapenda kulala saa 4. Basi tajitahidi mimi nilale 3:30 ili tulale wote hapo. Basi kila la heri. Unaingia relationship. Situationship.
ship inafeli. Inaingia courtship. Courtship inaanza. Mtu anatoka kupendana na wewe, anaanza kupambana na wewe. Unaambia mimi nataka kulala, anaambia maana wewe hunisamini. Sasa mapambano ni ya nini? Mimi nimechoka, nataka kulala. Ina maana wewe hunipendi, huna muda wangu. La haula la quwata. Na kupigia simu mbona hupokei? Hii ni simu tu, simu zinaingia. Mimi sasa sijaamua kuzipokea. Sio kwamba uzione. Sijaamua kuzipokea. Kama ambavyo umeamua kunipigia, mimi sijaamua kupokea. Kwani ni kesi? Wewe hunipendi. Mimi sina moyo wa chuma. Watu wamefikaje hapa? Kelele, fujo, imekuwa kama vita. Yote unayofanya kwako. Na kuhesabu sasa makosa yangu. Hiyo ni kazi ngumu. Mara umempigia simu, mara anaongea na wewe kama hataki. Mara anaanza kukupanda kichwani. Kwa nini unataka kunipanda kichwani? Nimekujua hivi juzi tu. Kuna mmoja kuna mmoja alimuuliza, mimi na wewe ni nani? Mimi ni nani kwako? Akamba wallahi sijui. Inawezekana hajui kweli. Wallahi sijui. Alilia. Asema wallahi hujui. Asema sijui tena. Kwa mimi na wewe tukoje? Asema hii ndo mara yangu ya kwanza kuona mwanaume Mwafrika. Kwa hata sijui. Hii ndo mara yangu ya kwanza kuona mwanaume Mwafrika. Kwa hata sijui wewe mimi na wewe ni nani? Yaani mwanaume ndo anauliza, mwanamke ndiye anajibu. Mwanaume ndo anauliza. Yule akasema wow. Mbona ukisikia umepatikana ndo hapo tena. Wow. Akamba wallahi nakwambia ukweli, sijawahi kupenda Mwafrika. Ndio. Kwa hata sielewi mimi na wewe ni nani. Yule akaambia okay. Basi sawa. Acha muonyeshe kazi. Malipo hapa. Anapiga simu, anapokea kijisikia. Anajibu message akijisikia. Asa ananipigia mimi simu. Lela mimi nimemjibu hivi. Naambia majibu yanaumiza sana haya, lakini sidhani kama yuko tayari, yani wewe unataka mtu akukulipia kisasi. Yaani kisa nimekujibu hivyo ndo unanilipia kisasi. Sasa tabu yote hii ya nini? Tafutiwa mtu tu leo tulie basi. Vikishindikana unasema kwanza hata hivyo tu. Vimeshindikana kwa sababu ya wewe mtu mnakaa pamoja hadi mnaanza kuona kwamba mkihema mna hema sawa. Jamani tunaendana, jamani tuko na lakini mapenzi kitu cha uongo sana. Nasema yani tuko na chemistry. Tunaendana sana. Yani hata mimi nimetoka sasa hivi kufikiria nikupigie. Yani nafsi zetu zinasemezana. Mnaoana lakini mnashindwa kusemezana na midomo. Nafsi zilikuwa zinaelewana, lakini sasa hivi tumeoana, midomo haisikilizani. Wewe unaongea, mimi naongea, yani ni vurugu. Kwa nini kusemezana kwa nafsi zetu kusiendelee mpaka kwenye ndoa? Kwa hiyo bora, yani mimi nahisi kama nitakuwa nakosea basi nyinyi msitumie tekniki yangu, tumieni tekniki za watu wengine. Lakini mimi nikiwa na option, mimi nitaomba tu jamani tafutieni tu jamaa mniletee. Nataka tu mtu mwenye hali kadha. Mkimpata ahlan wa sahlan, nitakuwa nimekaa mimi, kazi yangu ni kupokea tu. Nimechoka kuhangaika. Sababu kuna mabinti wauliulizwa kuamini wanaume au kwenda jela. Wakasema hakuna neno, tupeni uniform. Kwamba uende jela. Hiyo ni nafuu zaidi kuliko kuanza kuelewa wanaume. Hawaeleweki, ni tabu. Kwa bora uletewe. Maana jamaa wataangalia mtu anayeendana na lela huyu. Ni mvivu. Kwa hiyo tumtafutie mwanaume atakayemwelewa. Lela huyu ni huyu ni mtu wa safari.
tutafutie mtu ambaye naye atamsikia, atamuelewa. Kwa jamaa watakutafutia mtu anayeendana na wewe. Kwa mimi nashauri. Hivi kumbe wanazingatia hiyo. Wao wanaangalia. Fulani na fulani wanaendana kwa staili hii. Kwa hiyo tuwaunganishe. Kwa mimi nashauri jamaa, wazazi, endeleeni tu kuunganisha watoto. Sisi peke yetu hatuwezi. Hatutoboi. Watu unamuuliza mtu, wewe ni blood group gani? Hata mimi. Jamani tumechaguana. Sasa ugomvi. Nagombana. Sasa tunagombanaje kati sisi ni blood group sawa? Umesoma shule gani? Nimesoma pale nili shule ya msingi Mbuyuni. Na mimi pia nilikuwa nyuma yako darasa moja. Unamjua mwalimu fulani? Mwalimu yule alikuwa anatufurahisha sana. Sasa ugomvi? Mnasahau hata kama yeye ni schoolmate yani. Mungu wangu. Bora tu mniangalizie mtu kisiwani tumalizane. Nimechoka. Wewe. Ni kazi ngumu Mr. Hatibu kuanza kuulizia kuhusu wali. Unapenda wali ukiwaje? Umeloa maji au mkavu? Wewe imagine kila mwezi una mtu unayeulizana naye rangi. Usivyopenda unavyopenda. Kila wengine hata wakai wiki mbili. Kuna watu unazungumza nao wiki moja tu unagundua tu hichi ni kikundi cha mfadhaiko hichi ni kikundi cha mfadhaiko, siwezi kuendelea nacho. Wiki ushajua kwamba hapa nitapigwa pampu za moyo nyingi sana maisha yangu yakiendelea hivi. Kwa hiyo yani ni vitu tu ukiangalia unagundua tu kwamba hapa havifai. Sawa. Ni kweli mapenzi hayahitaji ukweli ndani yake? Kipengele gani? Kwa sababu unasikia yani ukiwa mkweli sana kwa mapenzi utafeli. Yani yale maneno ya mtaani kule. Wewe unamwambia ukweli, hawataki ukweli hao. Mapenzi hayahitaji ukweli. Inawekwa katika kundi hilo. Ukidakwa. Ukidakwa unaweza poteza mwanamke ambaye umeenda kumtolea barua. Sema tu. Na mwanamke sema tu. Utadakwa kumbe wiki hiyo mtu ndo amepanga afanye kukuchumbia. Sema tu ukweli. Utakuweka huru. Kama unaongeaga kwa kufoka sema kuliko kujizuia. Siku sauti yako ya kufoka ikitoka utaona aibu. Maana sio unajifanya wewe innocent, kumbe huna innocent wowote. Sema tu. Kuna watu wanapenda watu machachari, kuna watu wanapenda watu wapole. Utapata tu saizi yako itakao kuelewa. Sema tu hata kama huna mali, sema tu. Usiazime magari ili umuimpress msichana. Sasa si wenyewe tuna siku hizi tumetengeneza tekniki, tunaogopa sana wenye magari. Kwa bora mje na baiskeli tu. Mmeanza lini? Ni hivi vijuzi. Tuna kama miezi miwili tunaogopa wenye magari. Sasa ukitaka utunani labda uje na kifaru. Naweza tukakuona big deal. Nataka mwende vitani au? Yaani hicho ndio kitu ambacho kukipata umetumia nguvu nyingi. Gari naweza tu ukawa tu umepewa gari lako la mkataba upeleke hesabu kila wiki 30,000. Kwa sisi wala hatushtuki. Naweza ukaja tu. Wewe njoo tu ulivyo Mungu alivyokujalia. Usiongeze nguvu nyingi za kusema kwamba niende pale ili hii itakuwa rahisi mimi kupita. Hizo ni rushwa. Kwa kama unataka kuwa stand out, kuwa ni mtu wa pekee, kuwa na kitu ambacho watu hawana. Farasi ni ghali sana. Njoo na farasi. Njoo na ngamia. Njoo uniulize kuhusu mambo yangu ya maisha yangu. Ukiwa umepanda juu ya farasi unatembea kwa miguu. Naweza nikakuona kama mtu unayezurura, lakini nikifikiria kwa makini labda anachukua mazoezi. Kwa hiyo njoo tu wewe vile ulivyo. Kwa wiki wanatakiwa kuambiana angalau mara ngapi kwamba nakupenda? Ama haitakiwi kuwa na muda wa kumwambia mwenzi wako hivyo? Naomba msamaha lakini mimi vitu hivyo vinanichekesha. Sio naumwa. Kupenda ni kelele. Nadhani usiseme, wewe fanya tu. Au andika. Hata ukawa na zile stick notes.
unachukua stick note moja unaiandika. Japo mimi naweza nicheke nikikuta. So sijui hata utafanya nini. Mimi sidhani, yani inabidi umsome mtu ule naye kwamba vitu hivyo anavipenda. Kwa sababu mtu kama mimi ni mtu nataka action. Kwa kuliko kuongea ufanye basi. Kwa sababu kupenda maana yake ni kufanya vitu vyangu viwe rahisi fanya. Alafu mtu mwingine labda anapenda kuambiwa, unaandika ujumbe barua ya asubuhi njema. Ujumbe mrefu afu chini unaandika na kupenda kwa herufi kubwa. Bila kuonyesha msisitizo. Vitu hivyo vitu vinatisha, lakini na kuna watu hawatishiki, lakini watu wengine tunatishika. Sasa ukiniandikia kwa herufi kubwa naogopa, nasema kwa nini ameandika? Naogopa nini? Kwa nini unaandika kwa herufi kubwa? Kwa sababu inaonekana labda unaweza ukafa hivi karibuni kwa hiyo. Usiandike sana. Yaani msome mtu ulionaye anataka mwambie mara ngapi. Na hivyo vitu kwake ni priority kiasi gani. Kuna watu wengine wanapenda vitendo, watu wengine kumpenda manake kumpelekea zawadi, kuna mwingine kumpenda manake kuspend time na yeye, mwingine kumpenda kumpa pesa, mwingine kumpenda umpikie mpike chai asubuhi akiondoka unampa container, nenda bana chai imekupa. Hivyo. Mwingine mara kwa mara mtumie vichekesho vya Insta. Kuna watu wanatumia na vichekesho vya Insta. Ni mtu na mke wake, lakini akiona kichekesho anamtumia. Hebu cheka kwanza mwenzangu huko. Ndio mapenzi yao. Kwa msome mtu ulionaye. Alafu angalie yeye anataka nini. Ndio maana unaona mapenzi ni process. Yaani throughout ya mapenzi inabidi umsome mwenzio, mjue huyu anapenda kitu fulani hakipendi. Kwa ni throughout, ni process. Sawa. Lakini tukiangalia kwenye maisha ya ndoa, tunafahamu kwamba ulituambia mapenzi yanakufa. Tufanye nini ili kuhakikisha kwamba mapenzi yasife? Kwa sababu lengo la ndoa sio kuachana, na mapenzi yakifa kuna shida sana mtakuwa mnapitia ndoana. Muwe na sababu nyingine iliyowakutanisha ambayo sio mapenzi. Labda urafiki, mnafanya kazi pamoja, maybe mnafanya biashara pamoja, unamshauri anakushauri, mnajazana, anakujenga na unamjenga. Nakumbuka ile kauli ulioniambia kwamba unatakiwa uwe na mtu ambaye unataka kuwa hivyo kwenye future yako. Yaani unatakiwa uwe na mtu kwenye ndoa au mahusiano, mtu ambaye unatamani kuwa kama yeye. Yaani mtu ambaye anakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kiakili, kitabia, kiibada, kiuchumi, kisiasa, hivyo. Kwa lazima kuwe na sababu nyingine zaidi ya mapenzi ambayo inatukutanisha. Kwa mapenzi yakiisha, mnaanza kuwa pamoja kwa sababu mnafanya biashara, kwa sababu nyinyi ni marafiki, kwa sababu mmesoma pamoja. Madam, inawezekana hawa watu waliokutana ndoani sio wafanya biashara, sio wanaofanya kazi pamoja, na wala sio marafiki. Sasa unadhani ni namna gani hawa wanaweza wakahuisha ili kwamba wabaki katika ndoa na kile kitu maalum kilichowakutanisha? Sawa, sasa tunaposema urafiki, tunamaanisha kwamba uwezo wa kumuelewa mwenzio bila hata kuzungumza. Mtu akiwa rafiki yako sio kama eti tulikuwa tunacheza pamoja, tumesoma pamoja. Kuwa na mume au mke rafiki yako ni kumuelewa pale anaposema bila kuweka hisia. Akikwambia mimi nimechoka, usilichukulie ile jambo kwamba amekwambia amechoka kwa sababu hakupendi. Amekwambia amechoka kwa sababu ni mtu, inabidi umuelewe. Shida inakuja wapi? Shida inakuja pale unapohisi kwamba huyu mume ni kitu changu ninachomiliki. Huyu mke ni kitu changu ninachomiliki. Kwa hiyo kuniambia mimi kuchoka ni makosa. Ndio hapo urafiki unapoondoka. Maana urafiki maana yake ni nini? Ni kama wewe kuwa na rafiki yako, unaweza hata usimpigie wiki 2. Lakini siku ukija kumpigia mnaongea vizuri na hamgombani. Lakini pia uwezo wa kusema hapana bila kuhukumiwa ndio ndoa ya urafiki. Kama mimi niwe na uwezo wa kumwambia mume wangu hapana bila yeye kunihukumu kwamba kwa nini uniambie hapana? Au mimi sikufai ndio maana umesema hapana. Lakini pia uwezo wa kumsoma mwenzio kwamba sasa hivi huyu hayuko sawa, ngoja nimfuate baadaye. Hiyo ndo urafiki kwenye ndoa. Kwa sasa kama mmeona labda kwenye hizi bracket nyingine ambazo urafiki kwa kufanya biashara pamoja, kujuana pamoja vimefeli, mnarudi hapa kwenye urafiki.
mnakaa chini mnajadili, jamani, siku hizi sisi hatuelewani. Kwa nini hatuelewani mwenzangu? Mwenzako anakuambia, bwana wewe siku hizi ukiongea unaongea kwa fujo. Bwana wewe ukija siku hizi nyumbani unakuja umechelewa. Bwana una watu unachati nao. Siyapendi mambo haya. Na wewe kuchukua yale maoni yake kama rafiki, sio kama ugomvi, kama urafiki, ili uweze kurekebisha. Na kugundua kwamba, uwezo wa kugundua kwamba huyu mwenzangu huyu sio kawaida yake. Itakuwa kweli hana. Yusufu nimempigia simu lakini kasema kachoka. Sio kawaida yake kusema amechoka. Itakuwa kweli kachoka. Ngoja nimpe kama mwanadamu kwamba kweli itakuwa kachoka. Yaani awe huru kukataa chochote saa yoyote. Na wewe uwe huru kukataa chochote saa yoyote. Ndio tunaita ndoa ya urafiki. Sasa mwisho kabisa, madam, kutokana na swala la muda, kuna umuhimu gani wa wanandoa kutoka out? Ni lazima mubadilishe mazingira, lakini pia muweze kupata story. Hamwezi kuwa kila siku mlikuwa sehemu ile ile, kwa sababu hakuna memory mpya ambazo mmezijenga. Hata wewe na rafiki zako, kuna saa mnapiga story, mnakumbuka story zote tunazozipiga ni za 2012. Hakuna story hata za 2026. Tokeni ili muweze kupata story mpya kwa ajili ya mazungumzo yenu. Maana unaweza kumwambia mwanaume, nataka tukae tupige story. Anakuuliza, tupige story sasa kuhusu nini? Mambo yote mbona tumeshayaongea. Lakini pia kubadilisha maeneo ambayo mnakaa, kuspendi time pamoja. Kila siku mmekaa ndani tu, mmekaa ndani. Tokeni pia muone. Yeye pia atoke aone wanawake wenzake wanavaaje. Wewe pia utoke uone wanaume wenzako wanavaaje. Hivyo muone matoleo mapya ya nguo, matoleo mapya ya magari, matoleo mapya ya vyakula. Kwa kubadilishana mawazo. Lakini pia na wewe nawe umuone mke wako akiwa amependeza. Kila siku yuko nyumbani tu kavaa gauni. Umuone akiweka poda. Kumbe huyu naye ni mzuri. Mashallah. Hivyo. Sasa kuna wengine majukumu ya watoto na familia, anakuwa hana muda wa kujiandaa wewe ukirudi kazini awe sawa sawa. Kwa hiyo ukimwambia leo unatoka, atapata kajigauni kake avae, atapiga zake poda avae. Lakini sharti na wewe ukipelekwa out dadangu, mdomo punguza. Hapo unakujadana naye. Hapo ule umepajuaje? Punguza hii kuongea sana. Hapo umepajuaje? Wewe una mambo ndio maana hapo ukapajua. Na kwanza kukosoa niko na vitu vibaya, hawezi kunifikia mimi kwa upishi hao. Yaani acha mdomo. Na wewe acha gugu mwanaume, sio unaenda pale kuliko aanze kuagiza. Mimi nitakunywa maji tu. Hapa tumekuja kufurahia. Acha kuwa kama jiwe. Nikushukuru sana madam. Msikilizaji na mtazamaji wa channel yetu, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Wakati sio rafiki kwa siku hii ya leo. Tukutane wakati mwingine tena katika kipindi hiki ili tuweze kuyavuna mengi kabisa. Msikilizaji, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitokushukuru kwa kutenga muda wako kwa ajili ya kutufuatilia na kuweza kupata elimu. Lakini unaweza pia vile vile kumwalika na rafiki yako aweze kuungana na wewe kwa kumtumia linki ama kuweza kumwambia afuatilie vipindi vyetu ili aweze kuyaona mengi kabisa. Mimi ni Khatib Salim Omar, lakini nyuma ya kamera alikuwa Saidi Abdallah mwana wa Chembea, mwenzangu ni Madam Leila Abubakar. Madam, kwaheri.